wa shilingi milioni 3.2 kufadhili mashindano ya soka yanayolenga kuhamasisha vijana kudumisha amani. Mashindano hayo maarufu yajulikanayo kama Mambo Fresh Soccer Tournament yamefadhiliwa na Mwenda Thuranira pamoja na mshirikishi wa FKF katika kaunti hiyo aitwaye Hussein Dima. Wadau wakiwa na imani kuwa mashindano hayo yatawawezesha vijana kujiepusha na vurugu msimu huu wa kisiasa. Kuweka vijana pamoja ni kuzuia mambo mengi, mihadarati na kadhalika. Hivyo basi watu wengi wanadhani kwamba mpira ni kupoteza wakati na kupoteza pesa. La sivyo, kama wale wanafikiria namna hiyo sivyo. Mpira unawaleta vijana pamoja na kuzuia mingine ambapo vijana wangeweza kujiingiza. Tutaka kukuza talanta mpaka tu invest kwa hizi talanta kama hawa watoto wetu ndio wasiende kwa miandarati. Kuwe na amani, najua watu wakicheza.